Sisi kwa moyo vile Moyale inahusika tuko na shida ya boda na imeaffect business sana. Boda imefungwa miaka 5 iliyopita na hatujui ni kwa nini imefungwa. Hiyo imesababisha uhasama na mambo mingi ya ukosefu ya kazi ya biashara. Sisi tumeomba gavana wetu Ukuru Yatani aweze kutatua hii maneno kati ya serikali yetu mbili, but tunaona kama hata itaweza shinda yeye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aongee na Aile Mariam Desalegn waweze kutatua toa hii shida ya trade barrier, wafungue boda yetu ndio tufanye kazi vizuri.